niko na furaha sana siku ya leo, wakati nilisikia kwa TV wakisema kwamba sisi private soldiers sasa tutakuwa tunatumia bunduki. Ndugu Matiang'i pamoja na serikali, mimi nashukuru sana, kwa sababu kwa muda mrefu watu walikuwa wanadharau sisi na wanatuita majina au soldiers sijui nini. Lakini kutokea leo sasa vitu vikienjanga, watu watachoka kwamba sasa sisi pia ni mapolisi sahi. Sisi sahi tunafanya kazi na Kenya Private Police Commission, kwamba tutakuwa tunaweka amani, tutapewa bunduki tufanya kazi. Mimi nataka niombe ndugu Matiang'i kwamba tupewe bunduki na tupewe marisasi za kutosha, na ikiwezekana tukue na pistol na tia kasi. So that tukienda tukifika mahali tunafanya maybe hata kama maskari hawako, tunaona watu wanafanya nini, tunaweza tumia risasi ama tia kasi kuleta usalama. Na kwa sababu sasa tuko wengi sahi na tuko na bunduki, hata uko Somalia maskari wenye wako huko najua kwamba umefanya kazi, wamechoka. Tunataka sisi pia kama Kenya Private Police Commission pia tupelekwe huko Somalia, tuweke amani kule Somalia. So that at least tuone ni kama tuna exercise hii maneno ya kukaa na bunduki. Lakini nashukuru sana watu wenye walikuwa wanatudharau, hata sahi kukua soja vile mimi niko hivi si haitakuwa rahisi, kwamba lazima utaenda training ndio upate kazi kama hii. Sasa wenye walikuwa wanatudharau mtaonea tu kando. Sisi tukifanya hii kazi kwa sababu mlikuwa mmeidharau na sisi tumeipata. Sahi kukua soja kama mimi lazima ukue ni mtu at least ukue na B. Kwa sababu ku handle bunduki nataka a lot of knowledge. Na mimi nachukua serikali kwa hii.